Kristo tuko tunasema ahimidiwe tena Mungu ambaye ametupatia siku ya leo. Tulisasifu Mungu, tulisaabudu Mungu. Sasa ni zamu ya neno. Sema ni zamu ya neno. Kwa kumheshimu Mungu sisi wote tutakuwa sasa kimya, tuikale fasi moja. Okay, tunasoma neno la Mungu. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha barua ya kwanza ya Petro. Barua ya kwanza ya Petro sura 4 mstari wa 17 na wa 18. Petro wa kwanza. Okay, sura 4 17 hadi 18. Okay, kisha mwingine atatayarisha Luka sura 3 27 mpaka 13. Okay, tunasoma, tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu. Tunasoma kitabu cha Petro wa kwanza. Barua ya kwanza ya Petro. Barua ya kwanza ya Petro sura 4. Ndio. 17 yake. Ndio. Hadi 18. Ndio. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Imesema hivi: kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Aseme kwa maana wakati inafika tu hukumu ya Mungu ianze. Oro haitaanzia nje. Biblia inasema itaanzia wapi? Munyumba ya Mungu. Ndio maana watoto ya Roshi tufanye hange. Kwa maana wakati umefika. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Hukumu ianze, na itaanza nje, itaanzia kubaswa ndiza benye banaokoka lakini habaishi mapenzi ya Mungu. Twende. Na ikianza kwetu sisi, Biblia inasema sasa kama hii hukumu itaanza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Kisha mwisho kubale benye abatii injili, mwisho yao itakuwa na mwenye haki akiokoka kwa shida. Biblia inasema kama mwenye haki ataokoka kwa neema, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Mwenye amchi Mungu, mwenye aogope Mungu, mwenye anaishi maisha ya dhambi ataonekana wapi? Ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Amen. Okay, twende Luka. Anza verse 7 mpaka 30. 23 verse 7 mpaka 31. Tunasoma katika jina la Yesu. Amen. Mkutano mkubwa, aseme mkutano mkubwa wa watu wakamfuata. Wa watu ikafuata Yesu na wanawake. Biblia inasema kulikuwa mama na wanawake, ndio wanawake waliokuwa wakijipiga vifua. Walikuwa wanajipiga vifua na kumombolezea, na walikuwa wanalia juu yake. Yesu akawageukia akasema, ndio, enyi binti wa Yerusalemu, enyi binti wa Roshi, musinililie mie, lakini mujililie nafsi zenu na watoto wenu, kwa maana okay, tazama siku zinakuja, mtasema kwa zile siku, heri waliotasa, heri tumbu zenye zikupata neema ya kuzaa. Mateso kanisa, mateso pande na maziwa yasiyonyonyesha, heri maziwa yenye kunyonyesha zipo watakapoanza kuiambia. Biblia inasema ile siku juu ya mateso watu wataanza ita milima kuya utuangukie tukufe, na vilima tufunike, na nye vilima mtufunike, kwa kuwa kama wakitenda mambo haya, kama liko wananitendea mie muti mubichi mambo kama haya, itakuwaje
na teme yetu nasema tukimbie hukumu. Kanisa tukimbie hukumu. Ninaogopa. Ninasikia kama hukumu haitaanzia nje, na itaanzia mkanisa. Oro Biblia yetu nasema hivi, tusifananake bakule, lakini bakule sema tafika batufanane si. Sasa mina kuyakuta mtu tunaanza fanana kule, njo shida. Biblia inasema kitabu ya Mathayo, aseme mtu mmoja alipanda shamba ya ngano. Ajabu sasa usiku saa lilala, adui bakakuya bakapirate ngano, bakatia magugu. Ajabu sasa ngano iliota na magugu ikaota, vyote vikafanana. Siku ya mavuno ama saa shamba ilikomala, mwenye shamba akatuma wavunaji, mwende muangalie jinsi mimea iko. Bakamuletea habari, bakasema tulipanda ngano ya mzuri mshamba, lakini ajabu atujue magugu ilitokea wapi. Mwenye shamba akasema mkitoa ngano, mkitoa magugu mnarisikia kutosha na ngano. Sasa hapa ndio shida. Hapa ndio mapastare bichwa inakufia. Hatutaacha magugu na ngano bikomalie pamoja. Hasha. Sasa huyu mwenye shamba akasema hivi, mkitosha ngano, magugu mnarisikia tosha na ngano, kumbi mwache bikomale pamoja. Lakini siku iko mtatosha ngano, munaitia mgala, na ile magugu munaifanya nini? Munaifunga matita, kisha itupa moto. Mia nikaikala, nikaelewa kama ngano na magugu tukiviacha vikomale, magugu itafanya nini? Itafanya ngano isikomale. Sasa kanisa ya magharibi tukopisa tutoshe ngano mu magugu. Nguvu ya kanisa ni kutengeneza. Nguvu ya kanisa ni kupatia mtu forme. Choma na Paulo anasema, haiko mie ndio niko minaishi, lakini Kristo ndani yangu. Kristo akiishi ndani yako, maisha yako itabadilika. Kristo akiishi ndani yako, atakufanya ukue kiumbe kipya. Kanisa inapatia kama mtu forme. Sasa kama unakosea forme mkanisa, uko mtoto wa Jenamu. Nguvu ya kanisa ni kutengeneza, kukupatia forme. Wewe mwenyewe una forme. Nguvu ya kanisa, kama ni bongo angalia Kininga, kama ni bongo angalia Papa Boni. Mungu alishabachora. Haiko kisu na bachua miaka yenye ilipita, choki sibiko leo. Inamaanisha walikutanana na nani? Na Kristo. Kristo anapashwa mchora, anamubadilisha, anamufanya kitu kipya. Sasa batu walikuwa mkanisa wakakufia mkanisa. Oro nguvu ya kanisa ni kupatia watu uzima. Sasa hapa ku Petro, Biblia inasema hivi, kama wenye haki wataokolewa kwa neema, kama wenye haki wataokolewa kwa kubahatisha. Wewe mwenyewe uogopi Mungu, wewe mwenyewe haumuchi Mungu, aseme ile siku utaonekana wapi? Kwa maana nilitaka niseme na kanisa, kama Mungu iko anatupatia neema, hii neema tusiipoteze. Elewa kama hii neema iko na mwanzo, pia itakuwa na mwisho. Kwa maana Paulo anasema, je, tu neema iko tuendelee kumu mzambi?
Jibu ni hasha. Choma na mtoto wa Roshi, kila mtu angalia njia zake. Kila mtu angalia njia zake. Ukikuta uko kando ya njia, bado neema iko, rudia njia. Hii masiku hakuna vya kwenda Ulaya. Hii masiku kila mtu ajitie kumustari. Tunaja upesi kulipa kila mtu sawasawa na kazi, sawasawa na matendo yake. Matendo, kila mtu angalie matendo yake. Matendo, utalipiwa kazi na utalipiwa na matendo. Ndio maana Ufunuo ila 14:13 inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana wamepumzika baada ya taabu zao. Lakini matendo na kazi vinafuatana nao. Sasa mtoto wa Roshi, matendo yako mbele ya Mungu ni nini? Nilikuwa na waza masiku juu ya mboga ya kifo. Kila mtu atapenda aishi sawa na jinsi Mungu anapenda, lakini juu ya ukaidi wa mioyo, ukaidi watu ya magharibi, kanisa ya jioni, ukaidi na pita, ukaidi watu wana uchungu ya nafsi yao, watu uko wanakula zambi samarati. Hata wahubiri inakuwa ina wakati wa Sodoma na Gomora, inakuwa wakati wa Nuhu. Kila aina ya injili watu uko wanasikia, lakini nani wa neema apone? Nani mweko na neema apone? Kwa Biblia inasema hukumu itaanzia mnyumba ya Mungu. Nikisema mnyumba ya Mungu, mimi naona madhabahu, mimi naona waimbaji, na mimi naona kule nyuma. Hukumu itaanzia mubarabara. Hukumu itatuanzia kosie. Kwa Biblia inasema kama mcha Mungu ataokolewa kwa neema. Sasa wewe utaonekana wapi? Sasa ukielewa hii kitu, utatafuta Mungu. Ukielewa hii kitu, utatengeneza njia zako. Watoto ya Roshi tuko tunapata neema. Maneno inatoka kwa Mungu, inafika kwa Baba, Baba naileta kwetu. Sasa nani mweko na akili ya pone? Nani mwenye kona akili ya pone? Akili. Mwenye atapata neema kwa na akili, atapona. Atapona. Acha nikwambie, hii safari 2025 haiko ya mapomba, hapana. Haiko ya akili nilisoma. Haiko mimi najua Fransai na Anglais. Bila vitakuokoa. Benye vitatuokoa mwa safari ni maisha matakatifu. Sasa tutoshe wapi watu benye wamejitoa kwa Mungu kuwa sadaka? Tubatoshe wapi? Biblia iko wazi, aseme toweni miili yenu ikuwe dhabihu safi yenye inapendeza Mungu. Sasa hapa watu benye batajitoa kwa Mungu, benye bataona faida zao haziko kitu, lakini susi ya roho za watu ziokoke, tutabatosha wapi? Mungu atusaidie sana. Aseme hukumu ya Mungu itaanzia mahali patakatifu. Ndio hukumu ya Mungu itaanzia mahali patakatifu, mukanisa, kumadhabahu, makwaya nyie. Kule ndio Mungu ataanzia. Papa Cedrique hataenda kwa Demta, hataenda msoko ya Katutu, lakini mukanisa jua na jua ndio kwenye watu yake biko. Lakini hali ya watu ya leo haifanane na kanisa. Mwacha niwaambie, hali ya watu ya leo tofauti na kanisa ya zamani. Watu ya kanisa ya zamani walijikatana. Ndio maana nilikuhubiri siku ya kwanza nikakuambia poteza 30,000
lakini usipoteze mtu pembeni yako. Lakini mtu wa kanisa ya magharibi iko tayari watu 100 watoke pembeni yake aganye tu $100. Nguvu ya kanisa ni watu na nguvu ya mtu ni watu. Sasa kama upendi mtu aishi pembeni yako, utajikuta uko wewe peke. Oro kila leo umoja ndio nguvu, matengano ni nini? Ni udhaifu. Sasa tusikaribishe matengano katikati yetu. Matengano ni mjumbe wa shetani. Kwa maana inatubidi tuishi mamoja, tunie mamoja, tuchukuliane na tuonyane sawa ndugu. Shemasi, mwana lalo unamtosha hivi. Wanaelewa. Silewa wenye mnawazia, lakini roho ya ule mwenye alifufuka ndio inanifamia. Haiko mlevi. Mungu atusaidie sana. Mara mingi kweli atautia moto wa ilungu lake na simamaka. Sasa watu ya magharibi wanapenda injili ya kuwabembeleza, hata ni wabembeleze. Kisha siku Yesu anakuya nikosi hata raporo ya mtu mmoja. Hakuna kazi yenye tulifanya. Kwa maana tutasema kweli, tutuokoe roho zenu na mauti. Kweli inawekaka huru. Tutafuta kweli ndio tupone. Hukumu ya Mungu itaanzia mahali patakatifu. Sasa Biblia inasema wenye wanaogopa Mungu, wenye wanamcha Mungu, kama wataokolewa kwa neema, kama Wakristo wa kumembeleza, wewe mtumishi wa kusukumwa, wewe Mkristo kama wayafanya visite kwa ya kuwa mkanisa, ile siku taonekana wapi? Kwa maana mimi nataka tujiumbie imani. Hizi siku ni siku za hatari. Hizi siku ni siku za shida. 2025 Baba alisema kuivuka ni neema. Ujumbe kunaenda inarudia. Iko pale pale inasimama. Lakini mtu wa akili atapona. Mtu wa akili ndio mwenye atapona. Na shabaha yangu ama lengo ya Mungu juu ya kanisa ni juzi ya watatufikie toba. Sasa hapa Luka 12:3 Biblia inasema hivi, aseme wanamke wakajitokeza kwa mbali, wakasema Yesu tunakulilia. Wakaanza jipiga vifua, biko wanalia. Yesu akawaangalia, akawaambia msinililie mie, lakini mjililie nyie peke nafsi zenu na banani na watoto yenu. Kanisa ya Roshi, mimi nakwambia pingine tuko tunavisikilia inji, bisi tufikie. Sikilia vingine inji, usiviishi. Siku inakuya enye tutalia na neema itakuwa haiko tena. Oro neema iko leo. Kila mtu ajitafutie nafasi kwa Mungu. Tu neema ingaliko, na hii neema haitadumu. Hii neema itapita, lakini na kuombea kwa Mungu mwenye alifunua siri kwa baba wa Roshi na kaitangaza mkominote ya Roshi. Nani mtu wa akili mwenye atasikia na apone? Mwenye atasikia na apone. Musinililie, mujililie. Siku yenye tunaishi kanisa, kila mtu ajililie, kila mtu ajipeze. Niko natembea na Mungu ae, mimi naishi na Mungu ae. Tuache kuhukumiana. Fulani tu ndio mwenye dhambi. Haiko wakati ya kuhukumu, lakini ni wakati ya kila mtu kupiga konte. Natembea na Mungu ae, mimi naishi na Mungu ae. Yesu anasema siku zinakuja zenye watu watakuwa na raha,
Watu watasema milima utuangukie. Wewe mwenyewe utajilombea kifo ni juu ya amani. Kanisa mimi nauliza, wewe utalomba kifo na ilomba juu amani iko? Sasa ile siku kifo itakatala, kifo itakatala. Mungu atusaidie sana. Itakatala. Lakini aimitiwe Mungu mwenye kwa anatupatia vipindi ya maombi. Ni kusema iko anapenda tuingie mu 2026, lakini nani wa akili mwenye ataishi mapenzi ya Mungu? Nani wa akili mwenye atatembea sawa na jinsi Mungu anataka? Aseme siku zitakuya enye tutasema heri maziwa yenye haikunyonyeshaka na heri tumbu yenye haikupataka neema ya kuzala. Manake mateso ya ajabu. Mama ataangalia mtoto analia, Rebeka atatuangalia sema mtoto yake analia, anambia Mungu, jua nini ulinipatiaka aba watoto? Juu ya shida, juu ya mateso, mzazi ataangalia watoto analia, anataka kufa na watoto yangu wote wafanye nini? Bakufu. Analia. Kisha anasema heri mwenye hakuzalaka juu hataona hivi, hatakuwa na uchungu mimi ndakuwa nayo. Aseme na ile siku itakuwa siku ya ajabu. Njoo Yesu anasema kama mie muti ya mbichi mimi nanipata, itakuwaje kwenu yenye miti mikavu? Nikataka sema na kanisa, biana wenzangu, tutafute Mungu tuone kama tutapona. Kanisa, tutafute Mungu, tuishi mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Safari tukwamo, hii safari haijali pesa, juu Mungu haikuwa kupewa rushwa. Rushwa ya Mungu ni maisha matakatifu. Njoo rushwa, maisha matakatifu. Hii safari natembea na kitu kenye kinaitwa utakatifu. Tukipata neema tutapona. Mungu atusaidie sana. Kanisa, tukimbia hukumu. Ninajua utafurahi, lakini njoo kweli na njoo amina. Tukimbia hukumu. Nilikuambia hii masiku hata upate neema ulogote pakile wosi, njoo watu ya ajabu. Kisha lo tuko mu 2025 mwezi wa 5 kesho. Na nikakwambia kama vingine venyewe vinatutesa ni faranga, tuko tunazitafuta kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Oro Biblia inasema shina ya mabaya ni kutafuta faranga. Ukipenda faranga kinyume na mapenzi ya Mungu, inakuwa mlango wa jehanamu kwako. Utakuwa Yuda, alizipenda lakini hakuzikula. Alikufa na akazitupa. Na wenyewe walizilogota wakasema hizi haziko za kukula, pale piko somo. Batumishi ya Mungu haiko kila faranga juu ya kukula. Ingine unaikula inakutosha kama za ugali. Wakasema hizi haiko za kukula, wakaenda ziuza makaburi. Mungu atusaidie sana. Nikakwambia habari za Balaamu mtumishi wa Mungu, lakini bali mutega kufuranga na wakamshinda. Franga Balaamu banamuletea malengo, banamwambia laini ya taifa. Balaamu anashindwa ruka, anatetemeka mbele ya franga, lakini mimi nampenda. Anaambia Balaki kila kenye Mungu atatia mkinywa yangu ndakisema, lakini alitetemeka. Balaamu anapanda punda, anakipunda inamubeba, malaika wa kuangamiza anachomoka. Balaamu juu ya kupenda franga hakuona kama mauti inasimama mbele yake. Punda ikasimama, ikaogopa kufa, ikasimama. Balaki akapiga punda akaambia Balaamu, kumbuka
hata vita yenye nilisakafanya na wewe siasimamaka munjia bimekuwa aje leo unipige. Mungu atusaidie sana. Bana mwakambia punda uko na bahati. Ningelikuwa na mpanga leo ningekukata kichwa. Punda naonya mtumishi. Aseme ningelikuwa na mpanga kama mimi nakuangamiza. Pale malaika wa mauti anatokea mbele ya Balaamu, anamwambia naambia ningekuua. Mungu atusaidie sana. Kutafuta furanga ni mzuri, lakini tusitafute mapenzi na tusikubali furanga zitutawale. Juu ya furanga usiambie mtu ndakuua na mie na kusamba mimi nakulipa. Soko ya mtu haikuwake, na pana zarau mtu maisha. Nguvu ya mtu ni mtu. Nguvu yangu ni juu uko pale, na nguvu yako na wewe unaniona. Mungu atusaidie sana. Sasa usizarau mtu juu ya leo, mwenye anajua kesho ni Mungu. Batoto ya Roshe, mwenye anajua neno kesho ni Mungu. Mungu ndio anajua neno kesho. Aba batoto balipiblia foto ya sijue mwenye alipiblie. Nani alisayo? Foto. Ile fia yangu kapika niambia papa nani huyu? Nikafasa mla nikamwambia sijui. Mungu atusaidie sana. Mesha niliangalia pia nikacheka nikasema mie huyu. Na nilikuwa nisha kuzala hapo. Mungu atusaidie sana. Kumbe nikaona kama usiweze zarau mtu juu ya kesho. Mwenye aliona ile foto akiniona leo atenani ugopa na sina safra. Mungu atusaidie sana. Para zarau mtu juu ya kesho. Mwenye anajua neno kesho ni Mungu. Hapana kote mtu juu ya mzaifu yake ya kesho. Mtu anaweza kuwa mzaifu kesho na leo atatufalia. Sasa usitembea na mwiko na nguvu leo. Juu Mungu anatembea kana watu bazaifu. Mtu mzaifu tukufu wa Mungu inaonekana ndani yake. Choma na ukisoma maandiko pale Israeli, watu wakutisha walikuwa, bashenerale walikuwa, lakini juu taifa ikombolewe, ilibidi Mungu apitie wakoma wangapi? Baine. Tena benye wamekengwa, benye walisasarauliwa, pale Mungu akawapitia na utukufu ya Mungu ikaonekana. Nataka niseme na mtoto wa Roshe, usizarau mtu leo tunamuona. Kesho ni siri. Mwenye anajua ni nani? Ni Mungu. Atalipatia mtu bugali kwako, usitaki umtumikishe juu ya bugali. Na mamangu akwali makurishi. Mtu anakuya kwa kuna mpatia bugali, anaenda mwanga mlomo. Kisha lazima unamsaidia. Wewe na shaidia mwingine. Ndio alifanya kazi. Tuache mkaramusi. Tuache mkaramusi. Mena msaidia. Yangu anakusaidia. Guvernema haipendi mchafu. Bata kupiga fimbo kwa uchafu. Mtu anakaa kutoshea mchafu, unampa tu bugali kisha unasema ulimsaidia. Au kumsaidia. Ulimlipa kwa kazi alifanya. Ndio maana tuache bukaramusi. Ile nyingine ni bukaramusi. Ni nini? Ni bukaramusi. Kama uko na neema, unaanza kuwa na mtu wa kazi kwako, umheshimie. Tubenye iko anafanya ulijua kama utaviweza, ndio maana ulimtafuta. Tuache mkaramusi. Ngwani malisi hapa. Kiko bosi mmoja hapa alikuwa anavuma. Mikisha usizarau bafanya kazi. Usibazarau. Usiseme wewe uko humu, nilikutosha kwenu, unakasirimukia kwako. Hapana, unaweza kuwa msaada kwako na wewe kesho. Toma na tuache mkaramusi. Mwingine wose sitamsema.
kwake na plombia tuko tunauza mavitu. Mtu mwana pia anatupatia 1600. Yes, tamsema. Sawa. 1600. Aseme mwende tu mupulizie parfum gani ya bosi sana respire na kufa. Mungu atusaidie sana. Sasa tunaenda tunamwambia bosi, anasema bibi yangu ndo alibambia. Tuni siku na kuya usi. Bibi yangu jo anabambia hivi tuni siku na kuya usi. Mimi na kuya dese akichoka Mungu atusaidie sana. Batoto ya Mungu usiwezake zarau mtu wa kazi. Neno kesho mwenye anaijua ni Mungu. Mtu wa kazi anaweza kuwa msaada kwako leo. Anaweza kuwa msaada kwako. Mimi namalizia hapa. Nasikia tu nikusie mtu wa kazi. Mungu akikupa neema kukuwa na mtu wa kazi, heshimia mtu wa kazi. Mtu mmoja hapa mvile anakuwa na pulae, mnajua pulae. Makuku ingambo na mabata ingambo. Kisha papa mmoja wa huku Kabare ndio mwenye anapatia ile makuku chakula. Sasa ile siku upapa anasonga mugali ya semuli, anachunga hukumu itaanzia nje, itaanzia mkanisa, itaanzia kubaswati za benye banaokoka. Kumbi tuishi mapenzi ya Mungu, na Mungu akubariki na bariki neno lake. Amen. Zakari, hata tunapenda dunia, hatutaenda na dunia fasi. Biblia inasema dunia itapita pamoja na tamaa zake, lakini benye banafanya mapenzi ya Mungu ndio watadumu. Mtoto wa Rose, jifunze kuishi mapenzi ya Mungu. Ukijua mapenzi ya Mungu mu maisha yako, utasitawi. Omba kwa Mungu akuwezeshe. Omba kwa Mungu. Ambia Mungu akuwezeshe. Mungu atutie nguvu. Mwa safari yenyewe iko mbele yetu. Bila Mungu hatutaweza. Tuambie Mungu impendeze, tutembee naye. Karibu kwa maombi. Omba kwa Mungu.